jina naitwa Thomas Mbeva Chalo. Sasa kuna rafiki yetu mmoja alituambia tunaweza enda Christmas, we celebrate it in a more convenient way with people who are needy, more so the kids. Na akatuambia kuna place moja anajua iko Kabete, inaitwa Nairobi Children's Demand Home. Na nikaona ni idea poa, so nikamjoin na tulienda, ilikuwa poa, tukapikia watoto, wakakula, wakaenjoy, tukajienjoy nao pia, tukadance, tukaimba, tukapiga story. Na at least wakafeel enyewe, pia kuna Christmas na pia tukashukuru God juu. At least tumeona mtu amesmile, we put a smile on someone's face na imekuwa poa, imekuwa successful. Pia naweza congratulate sana Maisa for having us here, wakatushika mkono, wakaprovide hiyo food na kila kitu. Na si pia tukajitoa kwa service yetu na tukafanya ika go through vizuri. Na mostly pia tuna thank God kwa kutupea life na uhai kuja kwa watu hii. Na pia next time tuna hope, next time pia tunaweza come tena. Imekuwa tu vizuri ku associate nao mpaka saa ya kuenda, mtu alikuwa na feel asiende, you at least. Hawa watoto ni wazuri sana, they are so welcoming. So God akitukeep alive pia tunaweza come tena siku nyingine na tumcheke.